mambo yao. Asante sana waziri. Mheshimiwa former vice president wetu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, waziri wetu wako hapa na wajumbe wote ambao mko hapa na adumaito maba Mombasa, mwayaseo yenge mwadhani ya goshuo mwurega leke ndotoka italia shia lera ine. Asanti. Mimi wengi wananijua kuniona kwa runinga na vile mheshimiwa waziri amesema hapa, ni kweli mimi nilikuwa wa UDA kamili. Sisi ni wale tulianza Tanga tukakampain kabisa na mheshimiwa William Samoei Ruto mpaka akakuwa rais. Lakini saa ile tu alichaguliwa akaanza kiburi, akaanza majivuno, akaanza kujipiga kifua, akawacha kusikiza wananchi na viongozi wale wengine. Akawa peke yake akisema ni hivi. Akaongeza bei ya mafuta, akatoa ile subsidy ilikuweko, gharama ya maisha kutoka siku ile aliingia ikaenda juu kabisa. Mama mboga yule alikuwa anagojea maisha gharama iende chini, ikawa imeenda juu kushinda vile alikuwa anafikiria. Watu wa bodaboda waliagizwa, pesa itaingia mfukoni, pesa yote ikatoka mfukoni na ikapotea. Mahaslas walikuwa wameambiwa vile maisha itakuwa rahisi, vile watakuwa wakipata pesa mkopo bila cheti chochote, ikawa ni impossible. Na hiyo mambo yote ya hasla ikawa ilikuwa uongo. Sisi wengine tukadanganywa, ile mambo yote tulikuwa tumeagizwa, haki ya Mungu ilikuwa ni uongo tupu. Na ndio kwa maana mimi na wengine wengi, na mimi nataka ni nyinyi mjue, wacha ile unasikia Mount Kenya region imekuwa disappointed 100%, na karibu 95% wote wametoka UDA na wote wamesema mtu ambaye tumeona akifanya kazi ya umaarufu sana akiwa chini deputy ya mheshimiwa Mwai Kibaki sio mwingine, ni Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Na sisi watu wa Mount Kenya, watu ya Gema, tunatambua Kibaki sana, kwa sababu Kibaki ndiye alileta masomo ya bure. Ama hamjui hii inaitwa Kondokundu, Donyokundu, hiyo barabara hiyo, si ndio? Hiyo muradi ililetwa na mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mwai Kibaki. Ukienda Nairobi,